Tangu nilikuwa hapa siku ile, mumebadilika ama mgali muko na hasala? Mgali muko na hasala? Tulikuwa tumeambiwa ati gavana yenu Lenku ati atatupa machifu kubadilisha yeye. Inawezekana? Inawezekana? Pale kwetu Nyeri, Kiambu, Muranga, Kirinyaga, Nyandarua ni William Samoei Ruto. Hapo muko namna hiyo? Na sisi tunasema huyu William Ruto ndiye alisaidia Uhuru Kenyatta kuwa rais, kweli ama uongo? Tumeuliza makosa ya William Ruto ni gani? Wanatusungusha, wanatusungusha, mwishowe kuna mtu ametuambia makosa ya huyu William Ruto. Na kwa sababu hatuwezi kubali ya kuwe rais, baba yake na mama yake hawajulikani na mtu yeyote, tunaambia hiyo ndiyo makosa yake. Na tunaambiwa ya kwamba familia tatu peke yake ndio natakikana kutawala Kenya. Familia ya Jaramogi, familia ya Kenyatta na familia ya Moi. Hata watu wengine wote wakae kando. Inawezekana? Inawezekana? Hata iko wengine wametuambia asubuhi ati wanataka huyu rais wetu Uhuru Kenyatta ateue ndugu yake Moi Kenyatta akuwe naibu wa Raila Odinga. Inawezekana? Inawezekana? Sasa sisi tukitaka kuambia hawa mababa wao wanajulikana, mama wao wanajulikana, lakini wenye kuchaguana waliona kura ni wale ambaye mama yao na mama wao hajulikani, lakini ndio wenye kuamua. Nyinyi ndio mtaamua ama ni wale? Ni nyinyi mtaamua ama ni wale? Muko tayari? Tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Mwezi gani? Saa ngapi? Saa ngapi? Na mujue mukifukuza huyu kitandawili, mukifukuza huyu kitandawili, lazima mufukuza kibaraka yake hapa Kajiado, gavana Olenku. Mutamufukuza? Mutamufukuza wote wawili? Wangapi watafukuza Olenku? Saa ngapi? Saa ngapi mtafukuza Lenku? Aende nyumbani? Semeni ya kwende? Semeni ya kwende? Kitendawili aende? Kitendawili aende? Hasola ingie? Hasola ingie? Harabe! Asanteni sana, Mungu awabariki. Profesa Kithure Kindiki, Senator.